Anko, unaona pia tunatezeka. Hiyo ienda kabisa mpaka huko ndani. Ambe yaka. Ajagite kuna vile. Ndio maana kuna vile. Kwanza tuongee nao kitaka kwenda pande tena. Kuna bora result hiyo. Na reflect hiyo. Yaani ndio yako tatizo tu yale. Yote. Kama hii barabara itatengenezwa, hatutatoa hii ndizi kwa sababu hii barabara ni shamba, si barabara, na imekuwa mara mingi watoto wa shule wanaanguka, magari ya shule wanakuwa baba. Very soon itakuwa city, itakuwaje city na hapa ni matope. Siku ya leo tumeamua kwamba tunataka tujue hii barabara ni ya nani. Hii barabara ni ya county, ni ya Kera ama ni nani? Sababu tunaambiwa ni MP, ni county mpaka hata MCA. Wewe brosa uko wapi? Wewe brosa uko wapi kweli? Tulikupigia kura. Haya. 2022 sasa tunahangaika. Kwa nini kweli? Mateso ni nini? Hapa ni nyumbani. Eh? Na hapa ni nyumbani. Hapa ni area yako kweli kweli. Unatusaidia aje? Sio mwana boda boda. Tunahangaika mapo. Ah, tunateseka kutosha bwana.